full. I say confirm. Kibana feel the naki woyo. It is full. It is full. It is full. Don't get up. Aya, sasa kabla ni alike senator ya Migori. Muniruhusu niseme maneno mawili tu kwa Kiswahili. Baba, kuna siku hata moja mimi pamoja na watu wa Sunna West tutakusaliti. Hakuna hata siku moja, iwe ni usiku, iwe ni mchana, watu nyang'anye bunduki, wafunge account. Baba, mimi pamoja na watu wa Sunna West wote tuko nyuma yako. Ya pili, tunataka kuambia Ruto. Ruto, wale umenunua kama Wajaluo, si Wajaluo asili. Hakuna siku moja Mjaluo asili atasaliti Raila Molo Dinga. Wewe endelea kuwapea pesa yako, wakati itafika Wajaluo watakuwa Wajaluo tu. And we are not regretting being Luos. By the way, we will not beg you to be Luos in Kenya. We will be Luos today, tomorrow, even tomorrow but one, even in heaven, hata binguni tutakuwa tu Wajaluo. Wajaluo is a special lifestyle, man. Hata wakikuyu wengi wanataka wakue Wajaluo. Waluya wanataka wakue Wajaluo. Hatuna tuambia tuwache baba tusikue Wajaluo. Bana Ruto, unaota ndoto ya mchana, man. Unaota ndoto ya mchana. So mimi pita Masara, hata ukininyang'anya kila kitu ninibaki na Raila. I cannot beg you, my brother. Because with Raila, I'll get everything. Wetu kwa, sumbua watu, bado sisi tutakuwa watu wa Raila Amolo Odinga. Yena urumo da luongo, edi mwokratemi. Kwa kwa watu echene, baso luongo kavana, baso nga uwini mbele, nesai madogu ini. Baba doka. Baba Raila Molo Odinga, you went in the water hotel.